wengi wataongea leo sijui Sonko ame-defect ameingia upinzani. Hapana, huyu ni mzee wetu wa Ukambani, ni mimi ni kama mjomba yangu, tumekuwa pamoja, kwa hivyo siasa hawezi kututanganisha. Na mpaka bara ya mwisho nilienda kwa siasa kule Mombasa na tiketi ya Wiper, na tukafanywa wale tulifanywa sababu party leader wa Wiper alikuwa kwa running mate wa Raila Amolo Odinga. Mimi na hawa viongozi wengine tukaleta shida, tulipoona amepewa mtu mwingine tukasema basi hii imelala, na manajua pia yale ambaye yalitokea kule kwangu Mombasa. Sasa kitu kimeletea shida hii serikali, kwanza napenda nisema kwanza mimi I'm the happiest politician and I'm a big supporter of the Gen Z's, kwa sababu hawa ndio dawa ya utapeli wa serikali yetu. Watu wengi wanasema wewe ulikuwa na rais juzi, huyu rais ni mtu yako. Yes, rais ni mtu yangu, ni mtu yetu, lakini kuna history mimi ya uongozi yangu huwa nasimama na wananchi. Hata hao marafiki zangu sasa hivi wakianza kupiga wananchi watabaki peke yao, itaanza kuwalima. Tumeona tukikampeni pamoja tukiwa Ukambani na rais, ndio mimi nikuje sasa kwa serikali nastaki kupoliticize. Niko na personal differences zangu mimi mwenyewe kama Sonko kwa ile mambo ambayo ilifanyika. Hii mambo ya Gen Z was a time bomb in waiting, sababu ya utapeli, ya uongo, kudanganya watu. Mimi tulikaa chini na Rais Ruto, kina Kindiki, ule kile chama naitwa Mwaura, tukafanya mkataba. Nikamwambia wewe acha Kalonzo, njoo tufanye serikali, because wewe umepoteza, Kalonzo amepoteza, amekosa deputy president, wewe umekosa Mombasa. Tukafanya mkataba vizuri, media mkaitwa. Nikaambiwa ambassadors nane Sonko utapewa watu yako. Nikaambiwa parastatal nitapewa sita. Nitapewa ma-PS watatu. Baada waapishwe hakuna kitu niliona. Ni utapeli tu mtupu, conman. Hata wakati wa Uhuru kulikuwa na afadhali, tulikuwa tuna access state house. Tunaingia ndani, tunapiga matoti, tunapiga mastori. But sasa watu waliingia kina Faruku, utafikiri wao ndio wamechaguliwa kama rais. Matapeli ndio wamezungusha Rais Ruto. Na hawa ndio advisors, especially the economic advisors, ndio walimislead rais kuleta harsh taxes kwa wananchi. Na nyinyi media mlikuwa, mimi huwa sida, watu wanasema sijui sasa nimeona Gen Z na pretend. Hapana, tulikuwa na nyinyi mbooni. Na huyu mheshimiwa senator hapa, na deputy governor pale, na governor wa Bungoma, na governor wa Makueni County. Kama 1.5 months ago, wakati kuna proposals za finance bills zinaletwa, na nikasema zile taxes serikali zinaenda kuletewa na nchi si za sawa. Huwezi compare Kenya na nchi za Ulaya, kwa sababu ndio watu wa serikali wakisema France waliimpose tax juu ya 22% na watu wanalipa. But Ulaya, mtu akiwa mgonjwa, serikali inamkujia kwa nyumba, inampeleka Gakano hospital, inamlipia bill. Kwa hivyo hatuwezi nilisema hatuwezi kujikompea sisi kama nchi na France ama na hizo nchi za Ulaya. Hiyo ilikuwa ni utapeli wa hali ya juu.